chokozane kila mtu. Si kila mtu unachokozana. Huwezi jua ni nani unachokoza. Huwezi jua ni nani ndio unamsumbua kwa hii maisha. Jisumbua kwa maisha yako, acha kusumbua kwa maisha ya mtu mwingine. Shughulika na mambo yako. Nikiongezea kama kibwe mwenyewe jigonge. Nasema kwa hii maisha shughulika na maisha yako. Shughulika na maisha ya mtu. Chapa busy yako kama ni kwa mtandao, chapa mtandao yako, TikTok yako, YouTube yako. Uachana ya mtu. Yako ikifika itakuwa ishafika. Kwa sababu watu wametoka nini sehemu mbalimbali. Hey. Tumekutana Nairobi mboka tu. Tutafuta tu. Tutakutafuta tu. Tutakuja hey. Kutafutana maneno. Kwa Rastafara. Alafu tutakuja kutafutana maneno. Tumekuja kutafutana kutafuta job. Kama kuna mboka mahali niitie hivyo hivyo tu. Mungu Mungu mbele siku zo. Omba Mungu kila zote. Siku. Siku omba zote. Mungu kila siku. Kia muka angalia juu. Maria polepole ndio iko na faida. Lakini haraka unaenda kwa mchanga. Hivyo hivyo. Thank you, thank you, thank you. Mboki ni kwara. Mimi nashukuru. Usalamiane. Heshimu Mungu. Tuheshimiwe. Thank you, bro.